Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Naomba tafadhali tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 8. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 8, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Lakini nitatanguliwa na neno kuu katika Injili hiyo ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 36. Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 36. Ni neno kuu la mkutano wetu na kongamano letu. Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 36. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Katika kitabu cha Injili hiyo hiyo ya Yohana mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Biblia inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa, Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili apate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kutupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia, walishitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Amen. Ninaomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Wapendwa mabibi na mabwana mlioko hapa katika mkutano huu na kongamano hili, moyo wangu unanyenyekea sana ndani yangu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano la mwaka huu na namna ambavyo Mungu ametukubali sisi watu wa Kilimanjaro kwa neema ya Bwana kuwa na kongamano la kipekee sana katika mwaka huu wa Bwana, mwaka huu wa 2019. Mheshimiwa sana Father Matika, kiongozi na msimamizi wa jimbo la Moshi,
Mheshimiwa msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mchungaji Saria, lakini pia Mheshimiwa baba askofu kutoka TG Glorious Show, wachungaji wenzangu, mapadri, makasisi, masista na wote walioitwa katika utume huu mtakatifu, lakini pia viongozi na waratibu wa kongamano, kipekee kabisa Mheshimiwa na mzee wetu mzee Mosha pamoja na mama Mwenda, ambao wameratibu na kufanya kazi kubwa sana ya kongamano hili, lakini ninyi nyote ambao mmeweza kuchangia na kuhusika lakini kufika, na wale pia waandishi na fundi mitambo, na nimeona pia praise team hapa na watumishi wote wanaohudumu katika kongamano hili. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kristu. Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili la pekee. Na mimi ninanyenyekea sana kuendelea kuwakaribisha hata wale walioko hapa, hata wale ambao wanatusikia kwa njia ya radio. Nimeambiwa Radio Maria, lakini pia Sauti ya Injili baadaye. Lakini pia tutaweza kurekodi kongamano hili na kuliweka katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, lakini katika TV online yetu ambayo inaangaliwa na usharika wa Kijitonyama. Natumia fursa hii kwa moyo unyenyekevu kuwaletea salamu nyingi sana kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na katika usharika wangu, usharika wa Kijitonyama iliyo sehemu ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao wamepata neema ya kuombea kongamano hili, lakini wale ambao waliweza kukaa kwenye vikao na kuniita mimi ambaye ni mchungaji niliye mdogo kabisa miongoni mwa wadogo, tena nisiyestahili, lakini mkaniita katika udhaifu wangu, ili kwa neema ya Mungu mimi pamoja nanyi ndugu zangu tuweze kukaa katika uwepo wa Mungu na katika kongamano hili, na Mungu wetu apate kutuhudumia. Bwana asifiwe. Amen. Ninawapongeza tena kwa mara nyingine wachungaji na mapadri na makasisi, kwa namna ambavyo umeweza kuwa na umoja huu wa madhehebu. Mahali pengine hatujaweza, lakini tunaamini kwa maombi na kwa upako huu, kwa kweli tunamwamini Mungu ya kwamba na sisi Bwana atatupa neema. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini pia familia yetu inawasalimia sana. Tunawapenda na tunawaombea. Pamoja nami kutoka Dar es Salaam tunaye ndugu yetu anayechukua picha hapa, yeye anahusika na idara ya habari katika usharika wetu wa Kijitonyama, na ndio ambao mkiona hizo clip au mkituona kwenye mitandao, huyu ndugu pamoja na timu nyingine ya wafanyakazi wetu wa usharika, wao ndio wanaandaa. Anaitwa Frank na yeye yuko hapa kwa ajili ya kuchukua kongamano zima, na baadaye tutaweka kwenye TV online yetu. Na pamoja nami pia tunaye driver wa usharika ambaye nafikiri atakuwa mahali fulani, yeye anaitwa Eliasi, na ni timu ya watu watatu ambao tumetoka Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa ya baraka na ya kongamano. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nimepewa kusema, na leo ni siku ya kwanza katika kongamano hili, na hata ninapoitwa mchungaji wa kawaida alafu niko hapa na Mheshimiwa baba Askofu Show, niko hapa na Mheshimiwa Father Matika, sasa nasema nini mbele za wakubwa hawa saidizi wa askofu? Hata nikasema wasinge kuwepo hawa leo, lakini sasa Bwana amewaleta. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kusema mbele za wakubwa zako nako kuna shughuli nyingine. Lakini hebu tupungiane tena mikono watu wa Mungu pale mahali popote pale tulipo. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na tumepewa neno ambalo ni neno kuu la kongamano hili. Kongamano hili ni kongamano la maombi. Na tutapata muda wa kutosha na nafasi ya kipekee sana katika maombi, kama ambavyo tumeendelea kuomba
Lakini maombi binafsi, tulitanguliwa na maombi kadha wa kadha na kuombea nchi ambayo mchungaji mtumishi wa Bwana mchungaji Macha alituongoza. Lakini baadaye tutakuwa na maombi yetu binafsi na kupata nafasi pia ya kujiombea sisi wenyewe na kuombea mambo kadhaa ya maisha yetu. Neno kuu katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana. Na mimi nataka kwa neema ya Mungu tuingie katika ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Bwana asifiwe. Neno kuu ambalo linatuongoza katika kongamano linasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 8 mstari wa 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Na tunazungumza kwa muda huu wa siku hizi tatu, leo na kesho na kesho kutwa Jumapili, kwa neema ya Mungu. Wapendwa, neno hili kutu lenyewe linatupa msingi mkubwa ya kwamba katika viwanja hivi ipo nguvu ya kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Ni neno la kinabii la kuwekwa huru, na si tu kuwekwa huru na kubakia na maisha ya magumashi. Biblia inasema mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Na ni neno la kutuweka huru katika maisha yetu. Na neno hili ambalo tunalo katika maisha yetu la kinabii, neno la kitume ambalo watumishi wa Bwana na kamati hii Roho Mtakatifu aliwapa nafasi ya neema ya kipekee ya kusikia kutoka kwa Bwana ya kwamba Bwana akiwaweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Na najua ya kwamba Mungu atatupa nafasi ya kupata uhuru, uhuru wa kiroho, uhuru wa kiakili, uhuru wa kimwili, uhuru wa kifedha na uhuru wa kiuchumi. Tunamwamini Mungu atakayetuweka huru katika viwanja hivi. Biblia inasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ni uhuru ambao unapowekwa kwenye maisha yetu, hakuna kitu wala mtu awezaye kuzuia juu ya huo uhuru. Ni uhuru wa Kristo. Ni uhuru unaotukomboa, kwa maana yeye ametulipia gharama ya dhambi yetu na kutununua kwa gharama kubwa katika maisha yetu. Sasa katika neno hili kutapata nafasi ya kulizungumza sana kwa namna ya pekee na tofauti. Lakini Mungu amenituma jioni ya leo katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana mlango huo wa 8 na mistari 11 ya mwanzoni. Ni habari ya kisa cha waziwazi kilichotokea wakati Yesu akifanya huduma ya kichungaji na kazi za kitume hapa duniani. Na Biblia inasema akatoka katika mlima wa Mizeituni, akaenda hekaluni, na alipofika katika hekalu akaletewa mwanamke ambaye amefumaniwa, akawekwa mbele zake. Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa sheria wakamwambia, kwa Taurati ya Musa, mwanamke kama huyu anapaswa kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Na wewe utuambie juu ya hukumu yako binafsi na juu ya mwanamke huyu. Biblia inasoma na inaniambia, Yesu hakujibu wale Mafarisayo na Masadukayo, lakini aliinama chini akaandika kwa kidole chake kwenye ardhi. Na yale aliyoandika, watheolojia wengi wanaachi mambo mbalimbali mpaka sasa. Haipo dhahiri ni kitu gani ambacho Yesu aliandika kwenye ile ardhi na juu ya huyo mwanamke. Kwa namna ya kawaida yalikuwa ni mashtaka ya haraka, na yalimkuta katika kazi zake za kichungaji, na anapaswa kutoa maamuzi, na badala ya kusema jambo lolote akainama akaanza kuandika katika ardhi. Na wale waliomshitaki, mkutano uliomzunguka yule mwanamke, walikuwa tayari kwa ajili ya kumpiga kwa mawe, lakini Yesu aliinama katika nchi na akaandika kwa kidole chake katika ardhi
hakuwajibu neno. Na leo ni siku ya kwanza katika kongamano letu. Na katika kongamano hili la kipekee la maombi, nimetumwa neno la kwanza, kichwa cha mahubiri yangu mafupi pengine, ambaye anatuongoza katika maombi kwenye kongamano hili. Kichwa kifupi kinasema mteteaji wako yu hai. Bwana asifiwe. Mteteaji wako yu hai. Haijalishi mambo ambayo mara zote moyo wako ama umeshikwa au umekatishwa tamaa, lakini mteteaji wako yu hai. Mazingira ambayo tunaishi katika jamii ambayo tunakaa, mambo ambayo tunakutana nayo, maisha ambayo kila siku ni changamoto kwetu, lakini najua jambo moja ya kwamba mteteaji wako yu hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukasahau mambo mengi pengine ambayo mhubiri anaweza kuhubiri hapa, lakini hauwezi kusahau neno hilo fupi kabisa lenye kichwa cha mahubiri yetu siku hii ya kwanza, ya kwamba mteteaji wako yu hai. Bwana asifiwe. Biblia inasema hawa watu walikuja mbele za Yesu na wakamleta mwanamke aliyefumaniwa, na hawakumleta na huyo mwanaume, lakini walimleta mwanamke peke yake. Kiukweli kulikuwa kuna udhalimu, na kesi hii haikuwa imefanywa kwa haki. Wangeweza kunishawishi kama mtheolojia na mchungaji kama wangekuja wote wawili. Hakuna mtu kwa kawaida anayefumaniwa peke yake, lakini ulikuwa ni udhalimu wa wanadamu na hila ya wanadamu. Halafu wakaenda mahali ambako pana kweli, na Yesu anatangaza uhuru. Mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Na wao wamechanganya udhalimu, na wakabeba udhalimu wakaja nao mbele za haki. Mabibi na mabwana, ninajua jambo moja ya kwamba wanadamu katika mikono yao hapana rehema. Siku moja Daudi alikosa mbele za Mungu, na nabii akamwendea Daudi akamwambia, umefanya dhambi kwa kuwa umewahesabu watu hawa. Chagua hivi leo uanguke katika mkono wa Bwana kwa tauni siku tatu, au Bwana alete upanga na mfalme wa Ashuru juu ya nchi. Daudi akasema, moyo wangu umeingia kwenye mashaka makubwa, lakini na nianguke mikononi mwa Bwana kwa sababu kuna rehema, wala nisianguke katika mikono ya mwanadamu, maana mikono ya mwanadamu haina rehema. Mabibi na mabwana, Mungu amenituma nilipokuwa nikiomba kwa machozi mengi juu ya kongamano hili, na Bwana akaniambia nifike katika viwanja vya mkoa huu wa Kilimanjaro kutangaza rehema ya Bwana, ambayo haiwezi kupatikana katika mikono ya wanadamu, lakini itapatikana katika mkono wa Jehova peke yake. Ni yeye atakayeachilia rehema ya ajabu katika maisha yetu, na ni yeye aliyetuma rehema ya ajabu. Rehema ni sifa ya Mungu peke yake, ambayo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuwa nayo. Lakini rehema ya Mungu na iwe juu ya kila mtu anayesikia sauti hii, na wale waliofika katika viwanja hivi wanaoamini na waseme amina kwa vigelegele vya shangwe na makofi mengi. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia rehema ya Mungu ikiwa katikati ya huyu mwanamke, Yesu aliinama akaanza kuandika kwa vidole vyake. Hata kabla sijahubiri, labda nifanye ufafanuzi kidogo na hoja kadhaa za kitheolojia, sababu hapa pia tuna watheolojia wengi tu. Lakini kile ambacho tunataka kuangalia hapa cha msingi katika kongamano hili ni nini ambacho Yesu aliandika kwa kidole chake katika nchi. Wengine walisema pengine Yesu aliinama akaandika orodha ya dhambi za wale watu ambao walimleta huyu mwanamke kwa mashitaka. Wana theolojia wengi wanaaji, na ziko falsafa nyingi za kitheolojia kuhusiana na hiyo habari. Lakini alikuwa ni mashitaka, na Yesu hakuwajibu.
lakini aliinama na kuandika. Na wakati anainama na kuandika, akainuka tena akawaambia, asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kumpiga kwa mawe huyo mwanamke. Akainama tena mara ya pili, akaandika kwa kidole chake tena kwenye ardhi, kwenye udongo. Na alipoinuka hakuwakuta wale watu ambao walileta mashitaka. Walikuta tu mwanamke peke yake amesimama katikati. Na mimi kuna filamu moja nimeiona, walikuja wanaonekana kuwa na mawe. Na bahati nzuri Yerusalem ni mji ambao umezingirwa na mawe ya kutosha, tena ya size mbalimbali na magumu kweli kweli. Nafikiri ni miongoni mwa nchi ambazo zina majabali ya mawe magumu. Na wakiwa nao waliona yale mawe akiyatupa kwenye miguu ya Yesu, kila mtu, Biblia inasema kuanzia mzee mpaka aliyekuwa kijana wao, aliyekuwa mkubwa mpaka aliyekuwa mdogo wao, wakaondoka. Lakini hoja hapa ya msingi ni nini hasa ambacho Yesu aliandika kwenye ardhi? Lakini si tu kwamba inawezekana kama ambavyo na theolojia wengi wanaacha pengine juu ya pengine ni makosa na orodha ya dhambi ambazo wale watu waliomshitaki waliziona, na kila mtu akasoma ya kwake akaanza kuondoka pengine. Lakini according to the Bible, kutokana na Biblia, na mimi nitaomba nisome katika kitabu cha Ayubu ule mlango wa 19. Kitabu cha Ayubu tena mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka 27. Ayubu mlango wa 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, na wala si mwingine. Nachotaka kuangalia pale kidogo kabla sijahubiri ni juu ya mteteaji wetu aliye hai, na ya kuwa anasimama juu ya uso wa nchi. Nakumbuka Daudi alikuwa kwenye, wakati Ayubu anazungumza maneno hili, ni wakati marafiki zake walipokuja na wakamshutumu juu ya uhalali wa dhambi wanayodhani kwamba Ayubu amefanya, na ya kwamba anastahili hukumu kulingana na dhambi ambayo amefanya. Yalikuwa ni mashtaka, na haya yalikuwa ni mashtaka ambayo Yesu aliletewa mtu anayedhaniwa kwamba amefumaniwa mashtaka. Na hao waliokuwa wakati wa Ayubu walikuwa wanazungumza juu ya mashtaka. Na Biblia ninayosoma inasema Daudi akasema, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya nchi. Na hali kadhalika huyu mwanamke akiwa anahukumiwa na washtaki wake, Yesu Mwokozi aliye mteteaji alisimama juu ya nchi. Si tu kusimama juu ya nchi, akainama, na sio kuinama tu, akaandika katika nchi. Na mimi nazungumza juu ya mteteaji wako yu hai. Haleluya. Biblia inasema Ayubu baadaye Mungu alisimama kwa upepo wa kisulisuli katika milango ya mwishoni, akazungumza naye juu ya wale waliokuwa wakimshitaki, na hatimaye Bwana alisimama juu ya uso wa nchi, na akanena na akawaambia, nendeni mkawaombee hawa kina Shofari na wengine, kwa sababu wamemnena vibaya mtumishi wangu Ayubu. Pengine ninaweza nisiwe na muda mrefu sana katika kufafanua, lakini nataka nizungumze ya kwamba mteteaji wako yu hai, na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Kile ambacho Yesu alifanya hapa ni uteteaji, ni kumtetea huyu mwanamke ambaye alikuwa ameonekana anastahili mauti kwa torati ya Musa na viongozi wa dini
ambao walisimama katika kuhakikisha kwamba huyo mtu hataendelea kuwepo, na Yesu akamtetea. Na alipomtetea, alimtetea katika kuandika haki yake. Mabibi na mabwana, haki yako ikiwa imezuiliwa pande zote na wanadamu, kama kaskazini haiwezekani kupata haki yako, na kusini haiwezi kupata haki yako, na mashariki haiwezi kupata haki yako, na magharibi ikiwa imezuia haki yako, usiogope, maana mteteaji wako yu hai. Hata katika ardhi yeye aliandika kwa kidole, haki ikatoka katika nchi, na vumbi la haki lililosababisha watesi wakaondoka bila kusimama. Mteteaji wako yu hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pengine naongea na mtu mmoja au watu wachache ambao wanapita kwenye kipindi kigumu cha dhuluma. Umenenewa, zipo haki zako ambazo zinategemea zitokee kwenye maisha yako, lakini zimezuiliwa mahali fulani. Kuna wengine wana makesi, kuna wengine wanapita kwenye mashitaka mbalimbali, kuna wengine wana fitina kazini, kuna wengine wamepanguliwa, kuna wengine ambao haki yao imezuiliwa. Nina neno moja tu jioni ya leo, ya kwamba mteteaji wako yu hai, na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi, naye atakutetea. Wanaoamini pamoja nami wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Kuandaa mipango, lakini hawawezi kuizuia haki ya mtu. Na mimi niko hapa kwa neno la Bwana la kinabii na la kitume kukuambia ya kwamba haki yako inakuja upesi, nayo haitazuiliwa na mwanadamu. Hata kama kuna mikono ya uasi na kuna mikono iliyo hodari. Unajua mabibi na mabwana, katika kazi na katika maofisi tunayofanya kazi, tuna watu mabingwa wanakombe, ni mabingwa wa kutengeneza kashfa, ni mabingwa wa kuzuia haki. Uteuzi unaweza ukatokea, haki ya mtu ikazuiliwa kwa muda. Mambo ya ofisini, mambo ya kwenye biashara, mambo yaliyopo kwenye familia, haki inaweza ikazuiliwa kwa dhuluma ya wanadamu. Lakini jioni ya leo, aiminiwe Mungu aliye hai, maana neno lake ni halisi na la hakika, ya kwamba hayupo hata mmoja ambaye haki yake itazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo, jina ipitalo kila majina. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Bibi ni yupo kukutetea na kila aina ya laana, yupo kukutetea na kila aina ya misiba, yupo kukutetea. Wako hapo washindi hapa ambao wanampikia Jehova vigelegele vya shangwe. Kama mteteaji wetu asingekuwa hai, wengine wangeshapoteza maisha kama mteteaji wetu asingekuwa hai. Lakini ninasimama kwa neno la Bwana kukuambia hivi leo, mteteaji wako yu hai, naye yuko hai kukutetea. Haleluya, haleluya tena. Biblia inasema alipoinama akaandika katika ardhi, ndipo akainuka akawaambia wale washitaki, asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kupiga mawe huyo mwanamke. Akainama tena akaandika. Mabibi na mabwana, haki, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, haki itachipuka katika nchi. Umewahi kusoma hilo andiko katika kitabu cha Zaburi? Biblia inasema haki itachipuka katika nchi. Na katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema haki yako itakutangulia. Na mimi acha nitabiri jioni ya leo, ya kwamba katika nchi ambayo Yehova aliinama, mbingu zikasimamisha, zikasimamisha kazi yote, na Mungu akainama kuandika katika ardhi juu ya haki, si ya mtu ambaye ametubu, amefumaniwa katika dhambi. Nataka nikwambie, katika dhambi na uasi wetu bado Jehova ametuandikia haki isiyokuwa na matendo ya sheria, ile inayotoka kwenye kiti cha enzi na rehema ya ajabu. Washindi wangempigia Jehova makofi ya neema na rehema.
akaandika katika ardhi walipoinuka, alipoinuka mara ya pili akamwambia mwanamke, wako wapi washitaki wako? Akasema hawapo. Na yule Yesu Kristo mwokozi wa rehema akamwambia, hata mimi sikuhukumu, enenda zako lakini usitende dhambi tena. Yule mama aliyekuwa ameshaona mlango wa mochwari, aliyekuwa ameshafikiri jiwe la kwanza linatokea upande huu au linatokea upande huu, aliyekuwa anafikiri kwamba ndio mwisho wa maisha yake, aliyeaibishwa mji mzima akitembezwa na kupigiwa kelele ya kwamba amefumaniwa, yule mwanaume akafichwa ama kwa hila za wanadamu, lakini akiwa anatetemeka mbele za Mungu, rehema ya Mungu ilionekana juu yake na yeye akaondolewa katika mazingira magumu ambayo alikuwa amefikiri kwamba angetembea, na alikuwa anapitia katika mauti na mateso. Nakumbuka rafiki yangu hivi mmoja ambaye ni Mganda. Nasungumza juu ya mteteaji wako Yohana. Yule ndugu alikuwa anafanya kazi serikali, katika serikali ya Uganda, kwenye cheo kikubwa tu, na akafika mahali bosi wake akamtengenezea kashfa ya kutosha. Wakamsimamisha kazi zaidi ya mwaka mzima, akaonekana kwamba anapaswa kufukuzwa kazi. Lakini mambo yote yalikuwa yanafanyika chini chini. Lakini kwa sababu ya maombi, nikiwa na kongamano pale Kampala Uganda, akaja kwenye maombi kama haya, na ilikuwa ni kongamano kubwa katika uwanja wa taifa pale Kampala, na akaja tukaomba pamoja naye, na akaniambia, nimetendewa kwa hila na nimesimamishwa mwaka mzima na ninajisikia vibaya kwa sababu sikuhusika na jambo hilo. Nimwambia Mungu wetu ni Mungu wa haki na haki ina nguvu. My God, my Lord. Haki ina nguvu. Haki ya mtu ilimzuia mfalme akakosa usingizi. Haki ya Mordekai ilisababisha mfalme wakampa mvinyo hakulewa, wakampigia santuri na muziki hakuburudika, kwa sababu ya haki ya Mordekai. Haki ilimsababisha, haki ya mtu ilisababisha moto ulioongezwa mara saba wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego wakatupwa katika moto, moto ukasahau kwa choma. Haki. Haki ya Danieli ilisababisha simba wenye njaa wakashiba waliposikia perfume ya Danieli. Haki. Hapo nikamwambia yule ofisa mkubwa sana wa serikali, usiogope, haki yako ingalipo. Ikiwa kuna mambo ambayo si haki, usiogope, haki yako bado ingalipo. Tukaomba pamoja naye. Baadaye akanipigia simu akiniaga, baada ya mimi kurudi Tanzania, ananiambia nimechaguliwa, naenda kuripoti kwenye ofisi nyingine. Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia faili langu lilipelekwa kwenye management ya umma, ofisi ya serikali Ikulu, na ilikumsubiri katibu mkuu Ikulu aweze kuniandikia barua ya kunifukuza kazi na kupelekwa mahakamani. Na faili langu likiwa Ikulu, waziri mkuu alikuwa na hati wakati president amesafiri kwenda Marekani, rais wa nchi amesafiri kwenda Marekani, na waziri mkuu alikuwa na hati, makamu wa rais alikuwa na hati, lakini safari ilikuwepo katibu mkuu, waziri mkuu na president. Walipofika Marekani, wakati ofisini wameacha faili langu ambalo napaswa kuandikiwa barua kufukuzwa kazi, walipofika Marekani wakakuta ubalozi wa Uganda wamewapokea, lakini rais akiwa pale pale Marekani akaona mapungufu fulani, akasema nataka nibadilishe mabalozi na kufanya transfer ya mabalozi nchi kadhaa ikiwepo Marekani, lakini nataka nipate balozi mpya kutoka nyumbani. Sasa wakiwa pale, waziri mkuu akapendekeza jina la yule ambaye alikuwa amesimamishwa kazi, anasubiriwa atoke Marekani aje kumwandikia barua ya kumfukuza kazi.
lakini akamteua akiwa Marekani. Kwa hiyo akaniambia nimeteuliwa kwenda kuwa balozi Marekani, hivi ninaondoka. Ninamshukuru Mungu sasa, atakaporudi mwenyewe atakuta faili liko hapo na kunifukuza kazi, watajua peke yao. Haleluya. Alipoteuliwa mara moja. Unajua kuna uteuzi unasikia rais ameteua mara moja. Na uteuzi unaanza mara moja. Na kwenye faili na ofisini kuna faili, barua ya kusaini, katibu mkuu kiongozi amfukuze kazi. Na mbele yule aliyepeleka faili anaanza kuamka asubuhi na mapema, nitachomwaje lile faili kule niweze kubatilisha hiyo habari, maana mambo yamebadilika. Mapipi na mabwana yaliyofanyika kwenye giza ya kuzuia yako, acha mwanga wa anga na mbingu za mbingu zikapate kukutetea hivi leo. Haleluya. Huyo ndugu akaniaga ananiambia, chungaji nakushukuru sana kwa sababu Bwana ameipambazua haki yangu na nimeondoka katika hali ngumu niliyokuwa ninafikiria, na nimepata uteuzi na uteuzi umeanza mara moja na mimi naondoka. Sasa hayo mengine watajua wenyewe huko baadaye. Nataka nikwambie watesi wako wale wale waliofikiri kukuangusha mara nyingine ni hao hao watakaotangaza habari zako njema za baraka neema ya Jehova. Haleluya. Biblia inasema yule mwanamke aliposimama, Yesu akamuuliza, wako wapi washitaki wako? Akasema hawapo. Na yeye akamwambia, hata mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mabibi na mabwana, acha nisimame hivi leo kama mtumishi wa neno, na katika kongamano hili la maombi acha nitangaze waziwazi ya kwamba iliyoandikwa kwa kidole cha Mungu aiminiwe Jehova, kwa sababu Yesu hakuandika kwa kalamu. Haki ya kwako haikuandikwa na kalamu, imeandikwa na kidole, halafu haikuandikwa kwenye karatasi. Karatasi inaweza ikachakaa, inaweza ikaungua moto. Haki yako imeandikwa kwenye nchi, mahali ambapo umekanyaga, mahali ambapo unatembea. Haki yako imeandikwa katika ardhi. Mapipi na mabwana, ninasimama katika ardhi hii, acha nitangaze waziwazi, pale ambapo Jehova aliandika kwa kidole chake, akaandika juu ya haki yako, haitabatilishwa na mwanadamu, haitabatilishwa na watu, haitabatilishwa na mapepo, haitabatilishwa na mizimu, haitabatilishwa na laana. Wako watu washindi hapa ambao wanaweza wakapiga makofi ya shangwe. Haleluya. Kidole cha Mungu kimeandika juu ya uzima, kidole cha Mungu kimeandika juu ya msamaha, kidole cha Bwana kimeandika juu ya baraka, kimeandika juu ya neema, kimeandika juu ya furaha, kimeandika juu ya ushindi. Hata kama kuna wanadamu ambao wanasimama hivi leo, haiyeyeyeyeyeya, haimidiwe Jehova, maana hawataweza kutangua yale yaliyoandikwa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikutangazie waziwazi yaliyoandikwa. Nisaidie kuambia, yaliyoandikwa yameandikwa. Umeandikiwa uzima, umeandikiwa baraka, umeandikiwa msamaha, umeandikiwa ushindi.
yaliyoandikwa yakuandikwa kwenye karatasi itaungua moto, ikinyeshewa mvua itaharibika. Kidole cha Yesu mwenyewe, mabibi na mabwana, ninaiona rehema ya ajabu kwamba mimi mwenye dhambi, Yesu aliinama katika nchi akaandika haki yangu. Maaskofu na wachungaji mlioko hapa, haki yetu haikuandikwa kwenye karatasi, haikuandikwa kwenye kumbukumbu ya kompyuta itaingia virusi. Haki yetu imeandikwa kwenye ardhi. Haya, imeandikwa hapo. Mapepo hayatabatilisha hiyo haki ya Bwana. Mapepo hayawezi kufuta. Washitaki, wasomi, wanasheria, waandishi, mafarisayo waliondoka wenyewe kwa sababu wanasema nyekevu, wakifikiri ya kwamba wangemmaliza yule mwanamke. Na mimi nataka nikwambie, chochote kilichokujia kwa kukutesa, kilichokujia kwa hofu, iwe ni pressure, iwe ni kisukari, yawe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni mateso, jioni ya leo kama mafarisayo waliondoka na wakaabishaji wake, ninamshukuru Mungu sana. Ngoja ninawasikitikia wale wanaokufuatafuata kazini. Yaani ninawasikitikia kweli. Nawasikitikia na majirani zako wanaoenda mpaka kwenda kuroga sijui wapi. Wanahangaika na Waislamu, nawasikitikia kweli. Maana haki yako imeandikwa. Na imeandikwa kwenye ardhi ambayo haitaondolewa daima. Isipokuwa huyo mwanadamu anayefikiri kuiondoa, yeye atairudia ardhi na ardhi itabaki pale pale. Na sijaona kama kuna watu ambao wanaelewa sawasawa. Kwa kuwa sisi wachungaji kazi yetu ni kuzika, na tunasemaga ulikuwa mavumbi na mavumbi na rudi. Ulikuwa udongo na udongo. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya kwa damu inenayo mema kinyume na inenayo mema kinyume cha mabaya, ile damu inayonena zaidi ya damu ya Habili. Mabibi na mabwana, hiyo damu ya Yesu ilimwagika katika ardhi na jasho likatoka katika Getsemane, ili ya kwamba iandikwe damu ya Yesu Kristo inayowatetea wale waliodhulumiwa na kuonewa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu, ninatangaza uhuru wako wapo wanaopokea uhuru wa jioni ya leo kwa neno la Bwana wa mabwana. Ninaotangazia uhuru hivi leo, nasema pokea uhuru wa Jehova, pokea uhuru wa damu ya Yesu. Alafu piga yashindo angepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haya, piga tena Yesu asikie. Chochote ambacho kimekushitaki kwenye maisha yako, tunapofika mwisho utaangalia upande huu, wala ile laana haipo. Utaangalia upande huu, wala ile misiba haipo. Utaangalia upande huu, wala yale manyonyesho hayapo. Utaangalia upande huu, wala ile aibu haitakuwepo kwa jina la Yesu Kristo. Utaangalia na upande huu, wala yale magonjwa yaliyokutesa
na unaweza ukapita kipindi kigumu kwenye maisha yako. Ukiangalia pande zote hakuna msaada. Nataka nikwambie msaada wako katika jina la Bwana aliyesifanya mbingu na nchi. Yeye asiyeuacha mguu wako usogezwe, asiyesinzia yeye akulindaye, anayekupigania siku zote za maisha yako. Katika Zaburi ya 23 Biblia inasema, "Naam, Bwana yu pamoja nami, na yeye ni mchungaji wangu, sintaogopa mabaya. Nijapopita kati ya ponde la ufuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana fimbo yake na gongo lake vyanifariji. Naye atawaandalia meza machoni pa watesi wako." Ayayayayayaya. Acha Jehova akakute hayo ongoza, na ninatangaza wasiwasi, meza ikaandaliwe kwenye maisha yako. Meza ikaandaliwe mbele ya watesi wako. Bwana akakutendee haki. Haleluya. Wengine watauliza, hivi imekuwaje tuliziba mashariki, tukaziba magharibi, tukaziba na kusini, tukaziba na kaskazini? Hivi haki yako ilikuwa kuwaje mpaka ukaipokea? Ile ukapoanda, ile ukitakudhuri, ile ukapoanda, ile ukitakudhuri. Nataka niseme imetokea kwenye ardhi, imepanda kama mavumbi. Sasa wewe kama ni Msambaa, kama ni Mdigo, makabila yote mtajua wenye mimi mchagua Marangu. Mie natoka Marangu. Nataka nitabiri wasiwasi, ikiwa wameziba pande zote, ruane wangu kiduni, kiduni, kiduni. Aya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 . Bwana atageuza haki yako itoke kwenye wako. Wapi washindi hapa? Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Niseme nini msaidizi wa askofu mchungaji Saria? Koko ya Rwanda le tariche poanda. Koko ya Rwanda le aramaka tariche poanda. Katarisha wandayo. Katarisha. Nataka niwaambie Jehova aliandika kwenye ardhi. Woi, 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 woi. Ushuhuda wa ajabu. Wapo watakaondoka na ushuhuda wa ajabu. Wengine walishajua, wameroga, wametambika, wamemaliza kila kitu. Yaani wameshamaliza familia nzima. Halafu atakuuliza, "Hivi imekuaje? Hivi uende kwa ndoa kitu?" Ardhi, ardhi, ardhi. Bwana aliamuru ardhi ikatapika. Wamezuia. Wapo mawifu wanasimama gani kwenye familia na wanafikiri huyu aliyeolewa huku haki yake ya kuitwa mali haitatokea. Acha niseme wasiwasi, wakishamaliza fitina yote, ruale tarichipoa na chaki. Wakishamaliza vyote, yupo Mungu ambaye haogopi bakteria. Yupo Yesu ambaye haogopi kushika ardhi. Hakuandika kwa kijiti, aliandika kwa kidole chake. Hakuandika mara moja, aliandika mara mbili. Haleluya kawi. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu, waambie aliandika mara mbili. Haki yako imeandikwa mara mbili. Imeandikwa mara moja. Juu ya kupandishwa cheo imeandikwa mara mbili. Juu ya nafasi ya kiti chako imeandikwa mara mbili. Juu ya njia zako imeandikwa. Kilele hiyo marakawi. Kama nina washindi hapa, wangepiga makofi yanaeleweka. Nataka nikuambie, bado watakuwa.
kuona kwa jina la Yesu Kristo. Kama chiwe, my God, my Lord. Watu wengine siwajiulize tu. Hata Amani alisema hapo nilipomfikisha Mordekai. Basi kesho yake asubuhi alijikuta ya kwamba yeye ndiye anamvalisha vavazi ya kifalme na kutembea naye mahali popote. Sijui naongea na watu wangapi hapa. Kuna watu wachache hapa mnasubiri muda mrefu barua zenu za kuathibitisha. Nimetumwa kwa neno la Bwana. This week baada ya kongamano hili kuthibitishwa na thibitisho kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ya watu iliyokuwa imekuzuilia inaachia kwa jina la Yesu. Bwana wapokee wapige vigelegele vya shangwe. Haleluya. Yesu wangu. Wanahangaika na wewe wanazuia mikono na wakati mabega yao yana malaria, wanauma mgongo, wanauma mabega. Nataka nikwambie kuko kidole cha Bwana wa mabwana, upo mkono wa Jehova ulio hodari ambao hautazuiliwa na mikono ya wanadamu. Haleluya. Mikono yao iliyobeba mawe alipoandika Jehova kwa kidole chake, kwa mkono wake, ile mikono iliyobeba mawe, ile lei ya chabrewa, hiyo mikono ililegea kama kama ya mgomba wa hapa Kimoshi. Na mimi ninatabiri kwenye madhabahu hii, kila mkono wa mwanadamu uliokuwa umezuilia baraka zako na ulegee kama mgomba hapo Kimoshi. Mteteaji wako yu hai. I salute in the name of Jesus. Nina kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Haki yao ya kuinuliwa ipo, haki ya usima ipo. Wako wapi wanaopiga vigelegele vya shangwe? Haleluya, haleluya, haleluya. Haki yako ipo. Wangapi wanasema haki yangu ipo? Kama ungejua haki yako ipo ungepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Makabu ya shangwe. Hajua ya kwamba haki yako ipo. Tumekuja kwenye kongamano hili wote ni kama yule mwanamke aliyefumaniwa. Tumekuja hapa na fedheha na aibu, lakini mtarudi kwa heshima na baraka za Bwana. Maana Biblia inasema upandwa katika fahari, upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho, upandwa katika kualipika, ufufuliwa katika kutokualipika. Wako wapi washindi wa ambao wanatangaza divine changes? Na mimi ninawatangazia hivi leo, my God, my Lord, hata kama madaktari walikuwa wamethibitisha magonjwa yako hapa, iwe ni kisukari, iwe pressure, iwe cancer, yawe magonjwa yote yatatangulia kutoka lile geti pale la mtakatifu la. Yatatangulia kwenda kule kwenda kea mpaka Kiborilono. Hivi navyoongea mengine acha yafike mpaka kule Mbwaru. Wale waliondoka wakamwacha yule mwanamke pale yuko na Bwana Yesu. Na mimi nataka nikwambie aibu yako ichape mwendo kwa jina la Yesu Kristo. Fedha yako acha ichape mwendo. Balaa lako acha lichape mwendo. Mapepo na majini acha yatangulie kuondoka. Kisirani na mkosi acha. Kama ni balaa, kama ni mkosi, kama ni kisirani, kama ni laana ya ukoo, kama ni misimu ya ukoo, kama ni matambiko, piga kelele sema haleluya. Yesu yupo. Mwanamke yupo. Mateso yametangulia kuondoka. Taabu imetangulia kuondoka. Mashaka yametangulia kuondoka. Shiende kwa shikae nanji. Haleluya. My God, my Lord. Akabaki Yesu na yule mwanamke peke yake. Na mimi nakutakia ubaki kwenye viwanja hivi na Yesu peke yake. Acha ubaki naye peke yake. Sijui vyuma vimekaza.
kulia kwenda paka kiboroloni. Shisongwe kwa shikasa mkwenchi. Hallelujah! Hallelujah! Yesu akamuuliza yule mwanamke, wako wapi washitaki wako? Akasema hawa. Wako wapi washindi hapa? Ninapowauliza hivi leo, yako wapi mateso yako? Wako wapi hatua kesi wako? Iko wapi laana ya ukoo? Yako wapi magonjwa ya kisukari na presha? Iko wapi misiba? Yako wapi maisha ya laana? Wako wapi waliokushitaki? Hata kama ulikuja hapa una msiba, hebu toa unabii juu ya maisha yako. Toa unabii jioni ya leo. Msiba hautakuwepo, hayo mapepo hayatakuwepo, hiyo laana haitakuwepo, hiyo aibu haitakuwepo, kwa sababu Jehova yupo. Na mimi ninawatangazia hivi leo, Yesu akamwambia yule mwanamke, nami sikuhukumu. Tunawatangazia wote mlioko hapa, Bwana amewasamehe, na tena amewarehemu, na tena anawainua, na tena anawapenda. Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Kwa niaba ya wapakwa mafuta, maana kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe ya kutangaza msamaha wa dhambi, ninawatangazia hivi leo ya kwamba dhambi zenu zote zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, yeye anaziosha na zitakuwa nyeupe kama sufi. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yeye amelituma kanisa na nguvu na mamlaka ya kusamehe dhambi. Haijalishi dhambi ambayo imekutesa kwenye maisha yako na umekuja kwenye viwanja hivi, kile kinachotuweka hapa ni mamlaka ya kanisa kutangaza msamaha. Na wanaopokea wangepokea kwa shangwe na vigelegele. Pigie tena Jehova. Haleluya. Ninawaambia hivi leo kwa neno la Bwana. Wengine mnaenda mahali mahali, mmetoka mahali mahali. Wengine mnatusikia kwa njia ya radio, wengine mnatusikia kwa njia ya TV online. Namna mpavyo pale ulipo, natangaza waziwazi kutoka kwenye madhabahu hii, divine changes. Divine changes. Mabadiliko ya kimbingu ndani yako, ibadilishwe kimbingu. Baraka yako ikapate kubadilishwa kwa namna ya chama. Maisha yako yakapate kubadilishwa kwa namna ya chama. Mipango yako ikabadilishwe kwa namna ya chama. Walipokutana huko mbele ya safari, yule mwanamke na wale waliomburuta mji mzima waliona. Na mimi sipati picha namna utawakuta wale mawifi zako walio wanaongea kama Filipi, wakifikiria kwamba mtakutana mjini kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema biashara yako imeisha, ndoa yako imeisha, kazi yako imeisha, mipango yako imeisha, wale wale waliokusomea mtakutana mjini. Mtakutana kiboriloni, mtakutana mitumba kivyenu vyenu, mtakutana supermarket. Yesu akiwaweka huru, mmekuwa huru. Na wengine walizuia, wakijua nafasi yako itakuwa ni nafasi ya kusafiri sana, wakaizuia. Mtakutana airport. Wakati mwingine yeye akiwa kule nyuma, wewe uko first class. Wengine mtakutana kwenye vikao vya renki ya juu. Anakuuliza ulifikaje hapa, mwambie hata mimi sijui, wewe ni samaki na mimi ni samaki, tumekutana kwenye chungu. Usiniulize namna ambavyo tumetoka kwenye ziwa la nyumba ya Mungu. Walikutana mjini. Mlinipeleka kwa Yesu na mawe mmebeba, mlitangulia kuondoka, tutakutana mjini. Hey, hey.
Na mimi namaliza jioni ya leo na kutakia safari njema huko mjini kwa jina la Yesu Kristo. Acha uende huko. Waliofikiri unakufa, waliofikiri unaisha, waliofikiri na matanga yako wameshajiandaa. Wengine walishajiuliza, hivi akifa tunavaa madera majikimani. Mwongera madera kikimae. Madera hamra hasi ade madera mbale. Bila madera, badala ya madera ni tarumpeta za shangwe na furaha. Ni baraka ya Jehova. Haleluya. Mtakutana mjini na Jumapili ijayo tutakutana Kristo Mfalme, misa ya kwanza na misa ya pili. Na kwa nini? Bwana akiwaweka mmekuwa huru. Washindi waliowekwa huru wangepiga makofi. Ninaomba usimame pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka kuomba ombi moja la kwanza. Na watumishi wa Bwana wako hapa ambao utashirikiana nao katika maombi. Jambo la kwanza ni wale watu ambao ndani yao wanasema, ninahitaji kutetewa na wewe Bwana. Na wewe ni mteteaji wangu uliye hai. Na ikiwa nimetenda dhambi istahiliyo mauti, rehema yako ni kuu. Unahitaji msamaha. Kuna mahali ambako roho yako inakushuhudia au kwenda sawa sawa. Umetenda mambo ambayo moyo wako unashtakiwa na roho yako imekata tamaa na kuvunjika moyo. Unataka kumpokea tena Yesu afanyike Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nataka nikuombee kule kule uliko. Ukiinua tu mkono wako juu na funga macho yako, narudia maneno haya pamoja nami. Inua tu mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema tena kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba rehema hivi leo. Yamkini nimekutenda dhambi. Ninaomba unirehemu. Dhambi yangu imenishitaki. Ee Bwana wa mabwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Samehe Bwana. Rehemu ee Bwana. Mwana kondoo wa Mungu. Uichukuae dhambi ya ulimwengu. Unirehemu. Mwana kondoo wa Mungu. Uichukuae dhambi ya ulimwengu. Unirehemu. Samehe uovu wangu. Nitakase kwa damu yako. Nipatanishwe na madhabahu yako. Niwe mtu mpya kwa damu ya Yesu. Kila dhambi iliyokuwa inanizuia njiani, kila kosa, kila uovu uliokuwa unanizuia kwenye maisha yangu, ninavunja hivi leo. Laana ya dhambi na uasi kwenye maisha yangu. Unitetee Bwana. Nimekuwa mtu wako tangu leo. Unibadilishe kabisa. Nizaliwe mara ya pili. Ninatangaza uhuru maisha yangu tangu leo. Na niwe huru kwa damu ya Yesu. Na niwe huru kwa damu ya Yesu. Na niwe huru kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana umenikomboa. Amen. Tulia tuombe. Baba, asante kwa sababu umesema na kanisa lako. Hawa walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio mahali popote, na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, Baba, ninawaombea kwa majina yao. Umeondoa dhambi na kosa na uovu na laana. Umeondoa uhalali wa mapepo na nguvu za giza zilizokuwa zinajificha
katika dhambi iliyotuzinga kwa wepesi. Umewasamehe watoto wako. Nasi tulio wachungaji na maskofu na mapadri tunawatangazia msamaha wa dhambi. Dante kwa ajili ya rehema ya ajabu na huruma ya pekee kwamba sisi tuitwe watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo. Basi ya Bwana, walinde watoto wako, asikosekane hata mmoja hata siku ile ya ufalme wa milele. Wabariki watoto wako na familia zao, na damu yako ya thamani ikawanenee mema, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Tumpigie tena Bwana makofi. Sasa tunataka kuomba. Kuna watu ambao wana mahitaji mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wanapita vipindi vigumu kazini, wengine wamepita kwenye maisha ya mateso kwenye familia, wametembea na laana. Njoo hapa mbele kwa haraka. Wale ambao wanahitaji maombi binafsi, fika hapa mbele kwa haraka, muda wetu umeisha. Wale watu wanaohitaji maombi mbalimbali, umetembea kwa muda mrefu katika giza la aibu na fedheha, familia imepita kwenye misukosuko, biashara inapita kwenye misukosuko, naomba msimame pale chini ya hizo ngazi, msipande juu ya ngazi pale tafadhali. Watumishi wa Bwana, maskofu, wachungaji, mapadri walioko hapa watainua mikono yao juu yenu, na ninajua ya kwamba wapakwa mafuta kwa kibali na neema ambayo Mungu amewaita katika huduma ya kitume na katika kazi ya uinjilishaji. Hakuna hata mmoja ataondoka hapa na mateso yake. Najua ipo nguvu ya Mungu inayoturehemu, na ipo nguvu ya Mungu inayotuponya. Asante Yesu kwa sababu ya watu wako, na ni wakati ambao neema ya Mungu itatembea katikati yetu, nasi tutafunguliwa pale ambako adui aliweka mateso kwenye maisha yetu, pale ambako adui alikutesa maishani. Yesu yule aliyeandika kwenye ardhi unayosimama, Yesu yule aliyeandika mara mbili, acha jambo jipya likaandikwe kwenye maisha yako, na aibu na fedheha ikapate kuondolewa. Tazama, tunataka kuomba kwa ajili yako. Tutakuongoza katika sala fupi, na baada ya hapo mtakuomba tafadhali. Wakati ukiwa unaomba juu ya ile hitaji, hapo ndipo watumishi wa Bwana watakapokuwa wameinua mikono yao na kukuombea. Na ujue ya kwamba hakika Yesu Kristo amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Funga macho yako tena, inua mikono yako, mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kuume, shika kwenye moyo wako. Maana katika maandalio ya moyo ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini yale ambayo moyo wako unawaza na maumivu ambayo umetembea nayo kwenye moyo wako, ni wewe peke yako unayejua, na Mungu unayemwambia. Na sasa uko mbele za Mungu na wala sio mbele za wanadamu. Inua sauti yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kuu, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante maana umesema na moyo wangu. Asante maana nami nimelisikia neno lako. Asante Jehova. Maana umenirehemu. Haipo dhambi inayonizuilia tena. Ninaleta msiba wa moyo wangu. Kama yule mwanamke alivyokuja na aibu na hatari ya mauti, lakini ukamwinua kwa upya. Ninakuja mbele za uso wako. Angalia msiba wangu. Angalia aibu yangu. Ninakuja mbele zako kwenye kongamano hili la maombi. Uangalie moyo wangu. Sema e Bwana, waraka wa mateso, kama Ezekia alivyoinua mbele zako, ninainua moyo wangu. Ona mateso yangu na maumivu yangu, nami ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya laana, kila aina ya mateso, kila aina ya msiba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu, mapepo
namna, magonjwa ya kila namna, achia hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toca, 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 out!
tunapombea watoto wako, tunaombea kansa mikono yao, tunaombea mipango yao ya muda mfupi na muda mrefu, tunaombea biashara zao, kila aina ya mapepo ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu, chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye maisha yao, mahali ambapo waliapishwa kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye ukoo, laana ikatumwa ndani yao. Baba, tunapeleka damu ya Yesu, ndio damu ya Yesu Kristo chini ya leo, damu ya thamani ikatembee tangu sasa kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye ukoo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, chini ya nguvu ya Beelzebu, kila familia ambayo iliapishwa laana zilizokuwepo, ardhi iliyokuwa inasema mabaya kwenye familia, kwenye nyumba zao, tunavunja matambiko, tunavunja maagizo, tunavunja laana za kila namna. Haya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwenye hiyo nyumba, toka kwenye hiyo familia, toka shia, toka shia, shifue kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa sababu jioni ya leo hakuna watu ambao wanapaki kwa leo ambako walishikiliwa miaka mingi ya mateso. Tumesimama mbele zako e Bwana kama watumishi wako, kwa mamlaka uliyolipa kanisa. Saa imefika, achiliwa kwa damu ya Yesu, achiliwa, uachiliwe tangu sasa. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, tusinyamaze. Omba wala usiangalie upande wa kulia wala kushoto, omba. Ipo nguvu ya Mungu inatembea, ipo nguvu ya Bwana ya uponyaji kwa jina la Yesu. Jitenge na nafsi, wewe pepo, jitenge na nafsi, hauna mahali pa kushikilia wewe mtu. Laana za kila namna, roho za mateso, jitenge na nafsi. Baba, asante kwa ajili ya mikono hii iliyoinuliwa juu, nami ninaifunika kwa damu ya Yesu. Kwenye kongamano hili e Bwana, ni wakati ambao unawapaka watoto wako mafuta, na ukawapake na damu yako ya thamani. Jambo chipya likatokee katika maisha yao. Tunaombea nyumba na familia wanakotoka, tunaombea ofisi na biashara njema na za halali wanazofanya, tunaombea mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu, tunaombea kazi za ujenzi na viwanja walivyonunua, ambaye Bwana utapitisha baraka kwenye mikono hii ili watoto wako waweze kukamilisha. Asante kwa ajili ya application wazilizotuma, asante kwa ajili ya wazazi waliopokea watoto kwa mikono hii, na wengine wamekuwa walevi, maana unaenda kuwafungua jioni ya leo. Mikono hii kapakwe na damu, damu ya thamani kanene mema. Tunaombea hizo duka na biashara, tunaombea nyumba zao, wanapoondoka hapa e Bwana, uso wako uende pamoja na watoto wako, uwabariki waingapo, uwabariki watokapo. Heshima na utukufu na enzi na nguvu zinawe hata milele. Washindi waseme amen. Ikie Bwana ikachipuke katika ardhi.
nitamuomba tena mheshimiwa Padre Matika aweze kutubariki. Tazama Bwana kusanyiko hili kwa kusanyika mbele yako. Wanahitaji msaada wako. Wanahitaji haki. Wanajua kwamba wewe ndiye mtetezi wao pekee. Hakuna mwingine. Tunapoondoka hapa tunaomba ukasimike neno hili ambalo limeingia katika mioyo yetu. Tukaeleweshwa vizuri kwamba wewe ndiyo mtetezi wetu halali na hakuna mwingine. Tunakuomba watakaporudi nyumbani warudi katika amani, wawe na furaha. Na ukawabariki ili hapo kesho waendelee kupata huduma hii ya neno lako pamoja na maombi. Kawasaidie waendelee kukupenda wewe siku zote za maisha yao. Naweka mikono yale yote ambayo wameyaomba, tukiamini kwamba kwa mkono wako watawezeshwa kadiri wanavyohitaji na kadiri wewe mwenyewe unaona yafaa. Tunayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu washukie na ukae nanyi daima. Amen.